kwanza baba na kukaribisha hapa. Sisi tunajua Kakamega County tuko imara katika chama cha ODM. Na kwa sababu leo ni siku ya baba, sisi tunakushukuru sana kwa sababu umeanzisha rasmi shughuli ya kusajili watu wetu. Chama cha ODM ni chama kubwa Kakamega County. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba kama chairman wa chama cha ODM, sisi tuko imara and we are supporting you 100%. Jambo la pili, tumetembea huko milimani na mimi kama governor wa kaunti hii, I want to condemn ile demolition ambayo inaendelea kule. Serikali kuu ikiongozwa na regional commissioner ambaye kikatiba inatakana kuwa wameenda nyumbani, wamefanya mambo ya ukatili kule. We cannot support ile demolition ambayo inaendelea kule. Tuko na court orders, wanakuja usiku wanabomoa nyumba za watu wetu. Jana wamebomoa nyumba ya mheshimiwa Kamala. Na sisi kama wana Kakamega, we want to join the families kuambia kwamba tumesimama na nyinyi and the government must compensate wale ambao wameathirika kule milimani. Na mwisho kabisa, baba ya watu washiwa hiyo, kura iliisha mwaka uliopita, sasa ni wakati wa kufanya kazi. Vijana wewe, mimi nilichaguliwa kama gavana wako, na nitawahakikishia kwamba Kakamega County is going to be the map kama the best county in the Republic of Kenya. Nikishirikiana na wabunge ambao wako hapa, nikishirikiana na viongozi wote ambao wamechaguliwa, mimi nataka kuhakikishia we are going to make Kakamega the best county out of the 47 counties. Na kwa sababu muda umeenda, baba, I want to assure you, wewe unajua huko na majeshi hapa, mimi I am your number one supporter kama chairman wako. Tutakusupport maelekezo yote ambayo utatuambia, ukisema left nenda left, akisema right nenda right. Vijana hoye!